Mpendwa mtazamaji wa Imba Nasi, tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi cha mtakatifu wa leo. Ikiwa leo ni Julai 26, tunawakumbuka watakatifu Yoakimu na Ana ambao ni wazazi wa Bikira Maria. Injili zote hazigusi lolote kuhusu wazazi wa Bikira Maria. Lakini Injili ya Yakobo, ambayo sio rasmi, iliandikwa katikati ya karne ya pili, inasema kuwa Ana maana yake neema na Yoakimu maana yake Mungu anayeokoa walikuwa wazazi wa Bikira Maria. Maria alizaliwa kama jibu kwa sala zao. Yoakimu alikuwa mtu wa kabila la Yuda na wa ukoo wa Daudi. Ana mkewe naye alizaliwa katika ukoo wa Haruni Kuhani Mkuu. Ana na Yoakimu walitoka katika familia ya watu wa imani wa Abrahamu, watu walioundwa na Musa, waliokuwa na kiu ya kuona uso wa Mungu. Ana ni mtakatifu wa pekee kwa kuwa ni katika tumbo lake Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili na kuwa mama wa Mungu. Yoakimu na Ana kwa muda mrefu walikuwa wanahangaika kumpata mtoto. Hivyo waliweka nadhiri kwa Mungu kuwa akijaliwa mtoto watamtolea kwa Mungu amtumikie Mungu. Mtakatifu Jeronimo anatuambia ya kuwa waligawa mali yao mafungu matatu. Fungu moja lilitumiwa kwa kupamba Hekalu la Yerusalemu. Fungu lingine waliwagawia maskini na fungu la tatu walilihifadhi kwa chakula chao wenyewe. Kwa kuwa wote wawili walikuwa watakatifu sana, Mungu aliwateua wawe wazazi wa Bikira Maria. Tangu karne ya sita, Wakristo waliwaheshimu wazazi hawa. Mtakatifu Yohane wa Damasko aliwasifu akisema, tunawatambua nyinyi wawili kutokana na mtoto mliyemzaa. Bikira Maria asiye na doa aliweza kuzaliwa tu na wazazi wenye moyo safi. Mama wa Mungu sharti azaliwe na wazee walio marafiki wa Mungu. Mungu aliwajalia mtoto waliompata jina Maria. Maria akiwa na umri wa miaka mitatu, Ana alimleta hekaluni na akamtolea kwa Mungu amtumikie kama alivyoahidi kadiri ya kiapo chake. Hivyo Yoakimu na Ana ni mfano wa wazazi wa Kristo wa nyakati zote. Mfano wa uaminifu na bidii, ibada na kumcha Mungu. Sikukuu ya watakatifu Yoakimu na Ana ilianza kuadhimishwa tangu karne ya nne, lakini ilianza kuadhimishwa na kanisa lote katika karne ya 15 na 16. Mwanzoni, tarehe 26 Julai iliadhimishwa sikukuu ya Ana peke yake, lakini baadaye ikaunganishwa na ile ya Yoakimu. Tafakari. Sikukuu hii inawakumbusha wazazi wajibu wao wa kumtegemea Mungu kwa imani katika shida zao kama Yoakimu na Ana. Andiko hili limeandaliwa na Padre Leandro Kimario. Ninakushukuru sana mtazamaji wa Imba Nasi kwa kuendelea kuichagua Imba Nasi. Hii ni Imba Nasi na mimi ni Regina Asei. Nikutakie wakati mwema. Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD fabrications. Katika video production, tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies.
Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production forward ever. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi.